vya kula. Amekuchapa mazoezi. Tunaongea. Sitaki mbongi niongee. Wewe ni nani? Mimi ndo mtara yule leo. Kuita mtu lazima atii. Kama yule mwanaume kweli, mtupe upanga. Pia niko mtupe. Hapa ni tempo la maninja. Usifikirie kutoroka utapoteza maisha. Yote kafikiria kwamba anaweza kutoka sehemu hii anapoteza maisha, hawezi kutoka akiwa salama. Usisubutu kuondoka katika tempo. Kama unaenda, wewe nenda. Nitakufuata wewe. Takua. Pasi kwenda kinyume na kazi nilokuagiza. Sasa una mawazo gani? Nataka kila mmoja aniletee kichwa cha mwenzake.